Niaje watu wangu. How are you doing people? Najua kuna kitu imenisumbua akili sana. Kwa nini serikali inakimbiza Murara Kebaso? Kwa nini wanamkimbiza? It's because this guy is pressing the right buttons. Anagusa mahali hawataki. Sasa wanataka kumnyamazisha. Wanapenda lies, and Kebaso is bringing concrete evidence. Anaenda mpaka kwa project imestore, ana audit. Na hiyo ndio hawataki. They like lies. And your lies are fluid. You can manipulate them and manipulate people with word of mouth. But ikifika stage ya projects zimestall, kuna mahali anagusa hawataki. Hawafurahi. When it gets to a point, the government spokesman ana respond, inamaanisha wamesikiza, wamejua, anasema ukweli. Kama sio ukweli, ukweli uuma. Kama sio ukweli, hawange respond. You know, these people need advisors. Hii serikali ya Kenya Kwanza, they need advisors who are advice. Some of these things they should ignore. You wamedanganya. When you respond, you give the issue more fire. Sasa unaona wa Kenya wanapenda huyu kijana. Mahali inafika spokesperson anaingia press conference to respond to an allegation. That means it's true. So serikali wajue kwamba uongo wao umefika mwisho. And people are opening their eyes. Even though kuna wengine wanatuangusha. Kuna wenye bado wanapiga makofi kwa roadside pronouncements. Rais bado anaendelea ku launch and commissioning projects ambazo haziishi. Na ambazo alisha commission, watu walisha alipa na wajafanya kazi. Murara Kebaso ndio dawa yao. Murara Kebaso ndio dawa yenu sasa. Mliona mtazima wengine. Mkachukua wa ODM. Saa hii mkachanganya Sifuna. Hata anashindwa aseme nini wakati ametetea wananchi sana. Raila wakaamka, wakaenda, wakaingia ndani ya serikali. You put Sifuna in a very awkward position. But sasa we have other young people who you can't zima like that. People like Kebaso. Jamaa anawaanika kama nguo kwa clothing line ya plot. So the moment they started responding, wamejua huyu jamaa anatoa ukweli na uma bwana. Anyway, nyinyi mnaonaje hii story? Ebu comment hapo chini.